We all have dreams, but in order to make those dreams come true, it takes an awful lot of determination, dedication, self-motivation, discipline, and effort. My 2 days at Kambi and the Kukwa Island has just come to an end. As I sail back, I've connected the dots I never connected before. You may wonder how I found myself on this beautiful island. Let's go back to where it all started. Traveling to Kukwa Island has always been in my bucket list ever since I spotted Kukwa back in 2021 while working with World Vision as a young photographer. Spending a couple of nights here, I spotted Kukwa Island and I promised myself, one day I'm gonna step my feet on Kukwa Island. As you can see, this place was dry, but right now the levels of water has increased, and this is a big loss to the owners of this property. Ever since 2021, I've been thinking about this place and many unanswered questions. I was wondering what the feeling could be if I was to step my 20s feet on this island. Answer the spirit of curiosity and many unanswered questions, I set off to Kukwa Island, 100 kilometers away from the city. Getting permission to step my feet on Kukwa Island wasn't easy. It took me 2 days to convince the authority and the chief of the island to allow me to sail to the island. The first day, while waiting for the chief to give me a permission to visit the island, I got a chance to talk to people around the Kambi beach. Jones is among many people who operates on this lake on a daily basis. He has a lot to tell. Kwa majina mimi naitwa Jones. Yes. Kutoka Lake Baringo. Jones is not only a captain, but also a tour guide and a leader of one of many groups that operates on this lake. Kwa ukweli kuna vikundi mingi hapa lakini kuna zingine zimevivia, kuna zingine zinaendelea kufanya vizuri na kuna zingine zinaanza na ile kitu sana sana najaribu kuhimiza vijana waepuke na mambo ya pombe. Jones has encouraged youth in our country Kenya to avoid drugs and alcoholic drinks. Sitaani kama kuna kijana atahansia tu kufuta bangi bila kupitia pombe. Miriam Akeno is a businesswoman who buys and sells fish from the lake. This is her message to the youth. Hawa vijana wasome. Wasome hata sisi wakati tunachoka kukuja kugabana na makarai kwa hii bari. Wavijana aile. Aende shule akwae anapata Mungu asaidie kazi hata sisi tupate kusaidika tupumzike tukitayaka. Meet 74 years old Hawa Seleman.
Hawa has been fishing for decades on this lake. Toka mwaka mende sana. Waka saa hii ndio nafua hiyo ndio unga na mboga. Kama mimi napata ama bana pata naenda kulala nje. Despite old age, Hawa is strong, determined and focused to strive by all possible and impossible means to feed her family. From the facial expressions while describing her family, I could tell truly she loves her family. Kwa majina naitwa Josephat Wandera Oyombi. Josephat Oyombi Wandela, a 10 years old experienced carpenter, has described Kambi Beach as a place of great opportunities since he traveled all the way from Western Kenya to come and start his boat making business on the shores of this lake. Iko sawa. Na umekaa hapa kwa muda wa miaka ngapi? Hapa nimekaa muda wa miezi miwili hivi. Na hizi umeweza kutengeneza ngapi kama hizi? Nne. Nne. Ukiwa peke yako? Ndio peke yangu. Uko na bidii kweli na experience. Vijana ninawahimiza tu wasidharau kazi. Kwa sababu hii kazi inakupa mapato. Na hakuna kazi rahisi hapa duniani isipokuwa bidii yako mwenyewe na kujipa moyo. My name is John Tilion Tilit. John Tilion, a nice gentleman, has been my tourguide right since morning. Mimi niko na miaka 12. Miaka 12 ukifanya hii kazi. Nikifanya hii kazi. 12 years of experience as a captain here. Wakati yetu tulikuwa nafanya mkono endeja zile za mbao. Rowing. Hizo. Lakini wakati hizi fiber class kaanza kuleta. Tukaanza kufanya naye kazi za kubeba nayo mbili. So hii si chuma? Hii si chuma, hii ni fiber class boat. Sasa mimi nashukuru sana, we've had a wonderful experience this morning. The one has just come to an end. I didn't make it to the island. I have to go back to my accommodation 20 kilometers away from here. I've just made it to the place where I'm going to spend my night. Since it is too hot, I have to install the fan. My work here now is to arrange the footage of today. I do some editing, basic editing, to make the work easy when I'll be sitting down to edit. I'll take a shower and then I'll go for dinner. That's actually what I'm going to do right now. See you later. See you later! Later. Can you move it along? I'm all out of time cards. After 3 hours of editing, taking a shower, it's now time to go for dinner. Thank you.
By 6:30 in the morning, I was at Kambi Beach ready to sail. Little did I know I was to spend more than 6 hours at the beach. Communications and conversations were still going on. My sources told me that Bakanyi Salabani, assistant chief, was not present at the moment. I had to wait for him till 12. With Bakanyi Salabani, assistant chief, we had to communicate to his seniors. A long conversation that finally brought my dreams nearer. Second day, about 7 hours after arriving at the shores of this lake, I'm off to the island, 1.5 hours away. We've left the other mainland, as you can see. I'm sailing to meet Wilson Lemkuti. Lemkuti, a father of 12, is not only a village elder, but also a hero of Kokwa Island. Na mtazamaji, hii ni simulizi iliyojaa ushujaa. Simulizi ya Wilson Lemkut aliyeokoa watoto 16 nusra wafe maji katika mkasa wa boti huko Ziwa Baringo. Tukio hili la ujasiri linajiri katika kipindi ambacho huzuni imetanda maeneo ya Baringo baada ya watu 7 kufariki katika mkasa huo. Laban Shaban anaarifu. Wakati jamii inayoishi ufuoni mwa Ziwa Baringo inaendelea kusikitikia maafa ya watu 7 ziwani, ujasiri wa mwanaume mmoja umekuwa mnara wa matumaini. Shujaa huyu ni Wilson Lemkut, baba wa watoto 12 na mkazi wa kisiwa cha Kokwa. Anashangiliwa kwa kuokoa maisha ya watoto 16 kutoka kwa boti lililozama majini. Mkasa uliponukia baada ya mbiu ya kuomba msaada kusikika ziwani, Lemkut bila kusitasita alijikita katika harakati ya kukabiliana na mawimbi hatari ya maji. Kijana yangu mdogo akakuja akanipata nyumbani, akaniambia ndio ile boti, kuna boti imezama na inaonekana kuna watu. June 24, on 16th, 7 minutes past 2 p.m. I stepped my feet for the first time on Kokwa Island, fulfilling my 3-year-old dream. Asante sana bwana Wilson kwa kutuarika maeneo haya. Tunashukuru sana. Karibu. Ningependa kabla tujasonga mbele uweze kujitambulisha ndipoza tukaweze kuendelea na ngumzo ya siku ya leo, na uwaambie watazamaji maeneo yenye tuko. Kwa majina naitwa Wilson Lemkut. Mimi ni mkaji wa hapa Kokwa Island. Ni kisiwa ambayo iko katikati ya Ziwa Baringo. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Nimelelewa hapa. Kisiwa ni ndio kubwa zaidi. Ndio kubwa zaidi. Ndio kubwa. Kwa hizo zingine. Hapa ndio iko watu wengi. Iko idadi ya watu zaidi ya watu 3,000. Ile kipato tu ambayo inatokezea tunapata bandi huu ni kimoja tu. Sisi ni watu wa wavuvi wa samaki. Na ni hiyo tu pekee, sababu ukiangalia iko kwa Island ni sehemu ya mawe. Mawe? Huwezi sema mkulima. Huwezi pata mahali pa kusema unaweza kulima kwa mambo ya kilimo. Sasa ni hiyo tu mambo ya uvuvi pekee yake ndio tunategemea. Maisha hapa iko sawa. Kwa sababu ni tumelelewa hapa, tumezaliwa, tumelelewa. Sisi tumesoea maisha ya hapa. Na nafikiri mgeni kama wewe ukiambiwa uishi hapa, utaona kama itakuwa ngumu. Ningetamani sana kuishi maeneo kama haya kwangu. Kesi ni inafurahisha. Inafurahisha sana. Ni nje ambayo inafurahisha. So inafurahisha yenyewe kwa kukuja kutembelea. Lakini labda sasa mambo kaambiwa enda kaa hapa.
ili upate mapato itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu maisha yako kwa maisha ya mwenye, lakini kwa mwenye yule ambaye anakuja hapa, lakini kwa sisi wale watu wamesaliwa hapa, sisi tumeshasoea na tumeshajua tu jinsi ya kutafuta maisha kweli. Ninasikia sauti ya viboko hapa, hippopotamus. Mnaishi nao aje kwa sababu hao ni wanyama hatari? Hao tunaishi tu hivyo vile iko kwa sababu lazima tusoyane. Tazoyana. Kwa sababu ukiona kiboko mchana iko kwa ndani ya maji na hata hiyo mchana sisi tunaenda kwa maji kutafuta samaki, lazima tumesoyana tu. Kusikia tu inatoa sauti yake kama vile unasikia unaepa kidogo yeye aende ndio ushughulike na kazi. Ushughulike. Yeah. After a long, long conversation with Mr. Wilson Lemkut, as I sailed back, I was pregnant with knowledge about the people of Kokwa Island, their education, their health sector, their economic activities, and even administration organization. Asante. Asante sana Bwana Wilson. Yeah. Barikiwa. Asante. That's another island. Mambo? Hata kama ni hapa? Ya kusunguka hivi? Hii inaenda kapu. Hii? Ipo. Wacha tunaweza enda nayo tu. Mr. Yi bado ni shule? Truly, Kokwa and Kambi Beach has a promising future in tourism sector. All they need is exposure to the world and government protection for residents' interests. The children of Kokwa has a beautiful, bright future. As I leave Kokwa Island and Kambi Beach, the hospitality, humanity and natural love from the people of Kokwa and Kambi will never be engraved in my heart. I'll forever be grateful for the love from the people of Kokwa. Despite economic hardships and crises in our country, the residents of Kokwa and Kambi has a way of putting a smile on their faces. Determination of the youth and their hard working touched my heart. As I sail back, one thing I've learned from the people of Kokwa Island is to appreciate the little things I take for granted, like water connection, internet, electricity, and easy means of transport. June 16th, 2024. I've tattooed this day on my heart. I'll never ever forget this day.